nina huzuni sana. Nikishindwa hii Kenya tunaelekea wapi? Mount Kenya tunaelekea wapi? Afadhali yo jida ingetajwa na ule watu wa kutoka Western, wale wajui mambo ya Kikuyu elders na wajui mambo ya Mount Kenya. Inatoka kwa mdomo ya mama wa Mount Kenya. Anatusi wa vijana wetu wakiwaita Mungiki. Tunakumbuka hawa vijana siku ya uchaguzi. Hawa ndio walikuwa bodyguard wao wakubwa. Hawa ndio walikuwa wanashikilia magari zao. Hawa ndio walikuwa wanawafuata ndio wasipate shida kwa campaign. Sahii umesahau wa vijana wetu, umewaita Mungiki. Nao ndio waliwashikilia. Ni nini wamewafanya? Ni nini wamewafanya ndio mkaanza kuwaita majina mbaya mbaya kama Mungiki? Sisi kama Wakikuyu tumekataa. Wakikuyu wa mlima tumekataa hiyo jina Mungiki. Munasema Kindiki aende kuua watoto wetu. Tunataka Kindiki kabla hajachukua step yoyote afanya upelelezi. Juni kama hawa watoto wa, na hawa mama kuna kitu wanaulizana. Vijana na wamama kuna kitu mnaulizana. Kwa sababu hamwezi ita watoto wetu Mungiki. Na hata mkiita watoto wetu Mungiki, kama kuna mtu amedhulumiwa na kijana, tunataka proof. Kabisa. Tunataka proof ndio hata sisi wamama tusikie kweli huyu alifanya hivi, na hata kiadhibiwa hatuna shida. Pili, naelekea honorable wa Muranda. Wa Muranda, kumbuka unashikana microphone kila mahali kwa kila function. Unasema, unasema mtoto wa kijana aangaliwe vizuri. Mtoto wa kijana aangaliwe na apewe haki yake. Huyu mtoto wa kijana leo kwani mmepitana? Ni nini mmefanyana na huyo mama mtoto wa kijana ndio sasa umuite Mungiki na upatiane ruhusa auliwe? Unasahau uko na watoto. Na hata kama una vijana maybe uko na wasichana. Na wasichana wako future yao lazima wapate waume wao. Wataolewa na nani? Hakuna mtu special atakuja kutoka binguni ili mawatoto watoke from all the way from London wakuja wawe wasichana wako. Ataolewa na Wakikuyu au naita Mungiki. Kwa hivyo unataka kuharibia hata msichana wako ule wewe umezaa. Unataka kumharibia maisha yake ya mbeleni. Kwa hivyo sisi kama wamama wa Kikuyu tumekataa, na tumekataa kabisa. Hatutaki ile jina la Mungiki kwa watoto wetu. Tunakumbuka watoto vile waliuliwa. Waliuliwa bila sababu. Hata Mishuki alipofanya watoto wetu waulio huo, mnasema ati Kindiki asimame kama Mishuki. Yeye Mishuki mwenyewe alikaa chini na akapologize. Na hata akaona alikosea kwa sababu hakudhania watoto wangeuliwa vile waliuliwa. Kwa hivyo hata wewe Kindiki kuwa na imani na uangalie vizuri. Hiyo jukumu napewa na hawa mama, hatuoni ikitupea mwelekeo. Na hii Kenya na Mount Kenya sisi hatuhami kabisa. Hatuhami. Na mazingira yetu ya Kikuyu tutakaa nayo vile ilivyo. Kama nyinyi wa mama 10, nyinyi sio mama wa Mount Kenya, tafadhali mtuondokee kabisa. Mtuondokee kwa Mount Kenya. Sisi tunajua vile tunakaa Mount Kenya. Ama kama mnataka rigas ama sifa kwa serikali ile iko saa hii, tunawaambia mjaribu pali pengine, lakini sio na watoto wetu. Sio na watoto wetu. Tumekataa. Mchezee watoto wengine, lakini sio watoto wetu. Tumekataa kabisa. Tafuta rika zipa nyingine, lakini sio Mount Kenya. Kama mungekuwa na haki, mungekuwa na wamama juu. Kwa hiyo mkutano wenu mlikuwa na wamama wengi, mbona hukuita wazazi kama wao tumeita leo? Ndio tupigane na hii mambo zenu mnaongea. Kwa hivyo tumesema sisi kama wamama wa Mount Kenya, na hii campaign haishi hapa unless until mkuje tukae chini mwaforojais kwa vijana wetu. Tunaumwa kama wazazi wa vijana, kwa sababu kama mimi niko na vijana watatu, ukapeana jukumu wa vijana wangu waulio wote watatu, umeniacha kama nani mimi? Sime niaja kama yatima. Sina mtoto, nitakaa bila mtoto. Wewe uko na maybe uko na wasichana watatu, utakaa na wasichana wako. Lakini umemnyaganyia mtoto wako bwana yake. Ushamwangamiza. Hiyo sio haki. Na tumekataa